So Jude, nimeona clip inaenda around, imenifikia one time eh? Kuna clip inaenda around inamhusu yule ex wako yule, yeah. Watu wanamuita Mambo Matano. Let me have a seat. Wanasema eti yeye ndio Mr. Mambo Matano. Eti kwanza, kuna ukweli wote. Unajua na nataka niwaambie watu wenyewe ndio wanashindwa ku move on. Afu wanataka kumlazimisha mtu kuwepo kwenye situation ambayo alishatoka. Hivyo ni vitu ambavyo vilishaisha miaka 9 iliyopita. Kila mtu ana maisha yake and we are very good friends actually. Tunaongea kila siku. Hata huo wimbo ulivotoka tumediscuss namna gani tunaweza kushirikiana kusaidiana ili kuweza kupush mbele zaidi. Na huyo mtu ambaye wanafikiria ndo kaimbwa kwenye huo wimbo. Yeah. Kwa hiyo na nataka niwaombe watu wa move on kutoka kwenye hilo swala kwa sababu mimi nisha date watu wengine hapo katikati ndio hawafikirii hawa watu ambao nimewadate recently na labda nikaachana nao kwa ndo wameimbwa kwani wao wanaonekana wana maisha gani mazuri sana kama yule kwa nini wanarudi miaka 9 iliyopita kwa hiyo hapo ndo nakaa nafikiria ni kwamba kwa sababu mimi sio mtu sana wa kuweka mahusiano yangu public kwa hiyo na kitu kimoja kikubwa ni kwamba watu wanafikiria yule yule tu mtu ambaye nilioana naye na kati anaweza kaa tu ni yule wa mwisho wa juzi like mimi nahisi kama ndio hiyo the last one. Kwa jamani naombeni mumwache baba wa watu enjoy maisha yake. Mumwache baba wa watu akae kwa amani. Unajua mnavubuli hivi watu mtandaoni saa nyingine mnawasababishia depression. Umeelewa? Mtu anaweza kawa yuko okay na maisha yake lakini mnamsakama mpaka mnamkuta msongo wa mawazo unamzidia. Yeah. Jamani mwacheni huyo baba sio Mambo Matano. Ameshaambiwa. Ndio. Hey,